God shall amplify the steps of our faith. A maandiko yananiambia about the lepers, watu waliokuwa na ugoma wakapatikana katika hali ngumu, kanisa likawakataa. Unaweza ukakataliwa na kanisa, unaweza ukadharauliwa na kanisa. Nika create WhatsApp group, nikawaambia wachungaji marafiki zangu, esema meni na mimi katika hili swala, katika maombi. Hata sio lazima wanipee pesa, lakini neno la mdomo lingenitia nguvu. Some pastors wakawa wanatoka katika group. So you can be rejected by the church, you can be mocked by the church, you can be underestimated, and especially with the pastors ambao wanakuanga na negative competition, wana feel ya kwamba you are taking over the land. Listen to me, I'm not taking over the land. The Lord is taking over the land, because the soil belongs to God. Bwana anawachukua waluya, anawachukua wakishi, anawachukua wajaluo, anawachukua wakamba, wapokote kule China anawachukua kwa ajili ya transforming grace ministry. Sio mimi ninachukua. I may die tomorrow, I may be nowhere, but transforming grace shall continue. Listen to me. Maandiko yananiambia hawa vijana wakakataliwa na watu wa dini, wakaambiwa wakiingia katika dini wakiwa na ukoma watapata kunajisi nyumba ya Mungu. Kwa hivyo kuenda mbele wanaogopa, maana watauawa na lile jeshi la adui. Kurudi kwao kwenyeo pia wanaogopa, maana wamefukuzwa katika hekalu. Biblia inasema kwamba watafanya maagano na mioyo yao. Usiwahi cheza na mtu ambaye amefanya maagano na moyo wake. Nimefanya maagano na moyo wangu. Though I am learned, but the worship of God is the first priority. Wakafanya maamuzi katika moyo wao, wakasema we shall go. After all, we have nothing to lose. Mimi kuishi pamoja na kukufa ni faida, badala yake nitaenda. And when they took the step, it begins by you setting the pace. It begins by you setting the pace. Somebody set the pace. Start up something. God shall glorify. Maandiko yananiambia mbingu zikawaona vile walivyofanya. Kuna vitu Mungu anangoja uanzishe, sio yeye aanzishe. Mungu anasema anzisha. He says call unto me and I shall answer and show you great and mighty things. No ear has heard, no eye has heard, no mouth has testified of. Wakaanzisha step. Step number one ikachekelewa na wachungaji. Wachungaji wakasema sasa ako ka step wamechukua, katawafikisha wapi? Si hao watu waangalie tu, ukoma imewakula, mifupa inadondoka, hawana hata afya. Kwa hiyo step wamechukua, wakadharauliwa. I repeat it again, they may not know what you are doing when you are on those knees. They may not understand what is happening inside of you. Sometimes God subjects us to the agony that we can pray in spirit. There are miracles you'll never see till you look into the spirit. Mungu akamtuma na akamweka katika maala pa uchungu, ndipo akapata kuzama zaidi ndani mwa roho. Maandiko yananiambia, and when Jesus began praying in spirit, as a result of the agony in which he was, jasho likaanza kumdondoka kama matone ya damu. Na hapo ndipo Elia na Musa roho zao zilipotokelezea kwake. Kuna ufunuo haitawahi kuja mpaka upate kuupanda mlima. Kuna mafuta hautawahi shuhudia mpaka changamoto zikuje. Kuna mafuta hautawahi mwagiwa mpaka upate kuyashinda maagano fulani. Listen to me, they took a step. Wakachukua hatua. Ya kwanza ikachekelewa na wachungaji, ya pili ikadharauliwa na familia. Familia wakasema pana, wewe hatuwezi kukusaidia, hatuamini kile unaamini, hatufanyi kile unafanya. Lakini maandiko yananiambia walipochukua hatua ya pili, angalia na ingine ya tatu, mbingu
mbingu zikaguzwa, mbingu zikasema ya kwamba hao watu wanafanya kitu ambacho tunapenda kifanywe. They have taken a step of faith. Oh somebody, faith without action is dead. The step we have taken is the step of God. If you want to support me, it is okay. If you do not want to support me, it is okay. But I know that my God shall supply. My God shall supply. Wao hata hawakujua Mungu vizuri. They just took a step. Wakasema, we are going. Mukitaka mutuwe. But when they began doing something in the will of God, the Bible says the heavens was pleased and it came down to amplify the steps of their feet. How I pray for you in the name of Jesus. Hiyo biashara ya kahawa na mandazi kila jioni, let the heavens come down and amplify that step of faith. Hiyo biashara ya baiskeli, hiyo biashara ya kuuza njugu, hiyo biashara mnaitanga hustle business, may the Lord come down and amplify the steps of your feet. Maandiko yananiambia the steps got amplified. Maadui wakawasikia kama jeshi kubwa zaidi ambalo hawajawahi lishuhudia katika ilo taifa. They ran away and the prayer and the need and the desires of the hearts of the lepers were answered. Hakuna kitu important kwa maisha kama kufanya hatua zako katika njia ya imani.